Sasa mnaona mimi nikiwafungulia kesi nyinyi wabunge wangu, nikiwafungulia kesi na hawa raia ati mmepinga watu niwajengee soko, si watafukuza nyinyi? Ama ni magari. Lakini unajua mimi si mtu ya kesi, nataka tufanye kazi, you know. Na mimi nashukuru hawa viongozi wamekubali tushirikiane, kwa sababu ile mimi nataka na ile wao wanataka ni maendeleo ya wananchi wa hapa Taita Taveta na taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Tutashirikiana namna hiyo? So tuendelee hivyo, tushirikiane. Nimesikia pia mbali na kupanga hiyo maneno ya hawa vijana, vikundi, cooperatives, groups, yenye tutawapatia nafasi ya mining. Pia Mvuri amenieleza ya kwamba mwaka huu mutapata milioni 50 kutoka ile royalty itakuja kwa county. So Mvuri ya harakisha, patia huyu mungwana hiyo pesa. Na wewe mungwana hasla governor, ukipata hiyo pesa usitumie kufanya kazi ingine, nunulia vifaa awa vijana waende wafanya mining. Ndiyo hiyo, kwa sababu imetoka mining. Wewe weka hiyo pesa, ununulia awa equipment, ununulia awa nini, lakini usiwapatie bure. Unaunulia, unawambia haya chukua hii, walipe pole pole, kwa sababu unajua ukipatia mtu bure ataenda tu haribu. Ndiyo, kwani mnataka ya bure? Kama wewe unafanya biashara, iko biashara ya bure? Hapana, it doesn't work like that. Hata kama atapunguza kidogo 50% bei ya chini, lakini saidia hawa wafanyi biashara ndio tuende mbele. Vile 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 niliwaeleza, tutaweka mpango mzuri ya kusaidia wale watu wa chini pia wapate njia ya kupata mkopo. Tayari niliweka pesa katika Hustler Fund. Watu wataita Taveta hapa, niwapatie story. Wale watu wamechukua pesa ya Hustler Fund Taita Taveta ni 137,000. Wamechukua milioni 260. Hii watu hii unajua wameketi hapa. Hawa wote hawa mimi nikiwaona, na uzuri, the good news, 70% ya hawa watu wamelipa. Wanakopa wakilipa, wanakopa wakilipa, wanakopa wakilipa. 30% peke yao tu ndio wako na maneno. Na mimi nimeona hata hiyo 30% kuna wenye wameketi hapa. Ndio hawataki kuniangalia macho vizuri. Sasa wacha niwapatie habari tena. Sawa. Sasa kwa hii budget au wabunge wamenipatia tena bilioni 10 yenu. Na sasa tumesema hiyo bilioni 10 tutawapatia kwa vikundi. Wewe ukiwa kwa kikundi ya watu 10 ama 20, tunawapatia kati ya 1,020 na 1,200. Na ukiendelea kulipalipa, tutakupatia mpaka hata ifike milioni 1. Lakini muwe kwa vikundi. Sawa sawa? Tunaelewana? So kama ulihepa na shilingi 500, shauri yako, hasara ni yako. Si ndio? Sasa utakosa 1,020 ama milioni 1 kwa kuhepa na shilingi ngapi? Sasa unaona vile hiyo hasara umepata wewe mti. Anza kujipanga saa hii uende ulipe hiyo 500, ungoje hii 1,020. Ama namna gani? Yaani wewe unafikiria ya kwamba tutakuja tukupatia 1,020 na ulitoroka na 500? Eh? So tumepanga vizuri, tutawaeleza vile itafanyika, kwa sababu na hiyo pesa mtapata bila ya kuulizwa security.